Kati ya vitu au mambo ambayo watu wengi sana wanafanya mistakes, especially wanapokuwa katika uchumba kabla ya kuingia kwenye ndoa, ni mtu mmoja, let's say binti, kushindwa kujua ni vitu gani ambavyo huyu mwanaume anavitazama sana. Na mwanaume naye anakwenda tu mbwela mbwela, anashindwa kujua kwamba ni vitu gani ambavyo huyu mwanamke anavitazama sana. Sasa sisemi hivi vitu ndio only, ndio pekee. Kuna vitu vingi, lakini kuna vitu ambavyo kwa kiumbe wa kiume au kiumbe wa kike ni specific. Yaani ndio anavibold. Yaani unaweza kuwa na makosa na mapungufu mawili matatu, lakini ukiwa na pungufu kwenye hilo eneo moja, kwake ni shida, anapata shida. Kwa hiyo naomba nikusaidie ili uwe na mahusiano na uchumba na urafiki mzuri, na mwisho siku uende kwenye ndoa njema. Mambo matano wanaume huyatazama sana kwenye uchumba. Maana yake huyatazama kwa kina nani? Kwa wanawake. Jambo la kwanza, wanaume hutazama sana, je, una uwezo wa kujituma? Je, una uwezo wa kujituma? Are you self driven? Unafanya vitu kwa kuamua na kujituma au mpaka uambiwe? Unaweza ukakaa ukaona kitu kimekaa vibaya ukanyanyuka ukakifanya, au ni mpaka mazingira ya kuonyeshe, ya kulazimishe kufanya hicho kitu? Wanaume wako very sensitive kwa mtu atakayekuwa mke wao kuwa na tabia hiyo. Jambo la pili ambalo wanaume hutazama sana ni, je, una unyenyekevu? Je, una heshima? Na naomba nizungumze na wewe. Ninafahamu kuna activists, kuna feminists, lakini naomba nikwambie, uwe feministi, uwe activisti, uwe yoyote, uwe mtu wa usawa, itabaki vile vile na haitobadilishwa na kitu chochote, ya kwamba mwanaume na ego yake aliyoumbwa nayo na Mungu anatafuta submission, anatafuta unyenyekevu, anatafuta heshima kutoka kwa mwanamke. Sasa wewe kimbizana na kwamba na wao inabidi watu heshima, utasubiri sana. Na ndio maana wewe ni shahidi ya kwamba kuna baadhi ya watu wenye hizi mentality za usawa hawana ndoa. Na kama wanazo zina shida sana. Fanya tafiti yako, utajua, utaconfirm hichi ninachokuambia. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wanaangalia sana, ananyenyekea, ana heshima. Kabla hata ya kuangalia upendo, wanaangalia hiyo mambo. Jambo la tatu ambalo wanaume hutazama sana, je, huyu mtu atawapenda ndugu zangu? Na mara nyingi huangalia katika vitu vya kawaida sana. Atakwambia tu tukamsalimia shangazi wa Gongolaboto, tukamsalimia mjomba wa Kigamboni. Alafu anaangalia iko siku utamkumbusha kweli kwamba hivi ile mjomba anaendeleaje, msalimie. Anaangalia kuna mazingira ya wewe utawapenda ndugu zake, kwa sababu mwanaume bwana ni kitu kimoja, lakini ndugu zake, ndugu yangu, ni kitu kingine. Anawapenda. Na utakuja kugundua watu wengi sana walioingia kwenye familia nyingi za wanaume alafu wakawa against ndugu za mume. Either hawakukaa kwenye hizo ndoa muda mrefu, au wapo mpaka leo lakini wanabata ushungu. Tunaita wanapata ushungu, wanapata shida, wanapata uchungu, wanateseka kwa sababu mwanamume anaweza kuwa una upendo sana, lakini kama kuna disconnection kwa ndugu zake anapata shida. Jaribu kuonyesha unawapenda. Sisemi kwamba wako perfect, hawana madhaifu. No, wanaweza kuwa na madhaifu mengi sana. But that does not mean uwe rude kwao, wachukie, waonyeshe hasira na kutoheshimu. Hapana. Jambo la nne ambalo wanaume hulitazama sana wakati wa uchumba, je, utapenda watoto? Au je, unapenda watoto? Wanatazama. Umeenda kwa ndugu, kaushika pale kaka watu mtoto wake, mtoto fulani wa shangazi wa nani, alafu anakuambia naomba nimshike kidogo nikachukue kitu fulani. Kamekojoa wako tayari. Au wanaona mtoto anacheza na kupitia pitia, huangalia hata mtoto. Hata umwambii njoo umtanie tani, anaona huko very dry. Umekaa kwenye simu tu mwenyewe kwenye Instagram, unaangalia nani ameposti, nani hajaposti, nani kaachwa, nani hajaachwa. Utaachwa wewe. Utaachwa wewe. Jambo la mwisho ambalo wanaume huwa macho sana kulitazama ni matumizi yako ya pesa. Unaongea nini kuhusu pesa? Una matarajio gani kuhusu pesa? Unaongea nini kuhusu pesa zake yeye? Unaongea nini kuhusu kipato chake? Na wewe cha kwako unakitumiaje? Wako very sensitive. Kuna namna anaona kabisa kama hivi ndivyo unavyotumia, nikiingia kwako nimekwisha. Bini jipange. Ndio maana analazimika kudanganya na kuexaggerate mambo kwa sababu ameona matumizi yako na style yako ya pesa. Hivi ni vitu vidogo vitano, lakini naomba nikwambie vinaweza vikakufanya ukahama kutoka mwanaume kwenda mwanaume, ukabadilisha mwanaume kama unavyobadilisha kiatu, kwa sababu ya hizi tabia. Wanazitazama very sensitive. Jirekebishe. Itakusaidia. Naitwa Dr. Chris Mauki.